haijajarisha lolote ya kwamba Nandy ni mjamzito, basi asiendelee na shughuli zake nyingine. Bwana mwanadada huyo ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava, lakini ni mke wa Bilinasi hivi sasa. Sasa tunafahamu ya kuwa ameandaa Nandy Festivals ambazo zitakuwa zinazunguka mikoa tofauti kwa ajili ya kuwaburudisha mafansi wake. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kipande cha video hivi akifanya sound checking, yani anaangalia sound kama ziko fresh. Kwa lugha nyingine naweza sema ana seti mitambo, yani anajiweka fresh ili baadaye aje kukinukisha, yani aje afanye show hapo. Sasa ukiangalia vizuri mimba yuko nayo, lakini haijamzuia yeye kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Na mimi nikasema nikusogezee video hii umtazame mwanadada Nandy akiwa ana dance hapo huko akiwa mjamzito. Moja kwa moja hii kuelekea kwenye show ambayo inafanyika huko Songea, na sisi tuko huko kwa ajili ya kupa matukio mbalimbali. Hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na mambo mengi ambayo yatakuwa yanatokea pande hizo za Songea pamoja na issue nyingine zinazoendelea. Cha muhimu ni kusubscribe. Kwa mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine msasa kisasa zaidi. Ciao. Oh damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwa koneko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.